Sisi kama vijana wa Tanzania, kwanza kabisa tunampongeza Maulana Sheikh Hemedi Jalala yeye pamoja na Mufti kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kuunganisha umma hususan katika utetezi wa haki za binadamu, lakini vile vile umoja wa Tanzania. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kusema kwamba viongozi wetu hawa wa dini wamekuwa ni kiungo kizuri cha kutetea nchi mbalimbali ambazo ziko katika mateso na manyanyaso ikiwemo Palestina. Nchi ya Palestina ni nchi ambayo inatakiwa iwe huru kama zilivyokuwa nchi nyingine. Lakini vile vile tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan anapounganisha nchi na nchi. Tunaomba achukue nafasi hii pia kuiunganisha nchi ya Tanzania na nchi ya Palestina na kutambua kwa namna gani wananchi wanaoishi katika nchi ile wanavyoteseka kila siku na kukosa uhuru wa kuabudu na uhuru wa kuweza kuishi kama watu huru kama tunavyoishi sisi Tanzania. Yote kwa yote ni waombe wa Tanzania wenzangu, tutumie nafasi hii ambayo Mheshimiwa Rais anatuunganisha na nchi nyingine za nje katika kutangaza amani ya nchi yetu na kuziombea nuru ya rehema na amani nchi nyingine ambazo zinazoteseka. Siku ya Quds vile vile kwa sisi wa Tanzania kuna haja kubwa, na hili nalisema mara kwa mara, kuna haja kubwa ya kuwakumbuka wa Palestina. Kwanza wa Palestina ni vipenzi wa Watanzania, ni vipenzi wa Mwalimu Nyerere ambaye mahusiano yake na wa Palestina yalikuwa mazuri, ambaye ndio mwanzilishi wa taifa hili. Lakini mwisho ni siku ya sisi wa Tanzania kutathmini amani tuliyokuwa nayo, utulivu tuliyokuwa nao, utulivu huu na amani hii iwepo katika ardhi vile vile ya Palestina. Kwa hiyo msimamo wa Tanzania na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan iweze kuitazama siku ya Quds, siku ya kumbukumbu ya kudai haki ya Wapalestina na kudai amani na haki katika nchi zote ambazo amani na haki haijatendeka. Kwa hiyo hii ni siku yetu sote. Nampongeza sana Sheikh Jalala na taasisi yake kwa kuweza kuiendeleza na kuidumisha siku hii kila mwaka.